Yakutil hama uombe anzia shio harumeshio shahahe haeleza ukaya hunu komori wadu kanuni njeu zungi zotava hazi nizila zila zulu paro kumru wakati u kumru harumeshio harabusha asulisho ilusheu haku abonge wala wa Sulaiman Mundauda waluja Msumbiji no jahula weona hunu weona zese hindini zenuni njeuzila walopara juzuru kumru abange wala warabu wanzi wa kumru shwa waka usuma kamar shwa wakati uo juzuru kamar itoka raheze lezenzi ziluyo hunu hatabushini ika upara juzuru kamar wakati warenu maportuge 16e siècle waja wa venushiwa na izinzi zino waja warumi alzinalo haurenga tena wafanya hari makarti yajujua parihane Portugal be watia na isimu za kula isiwa wawo. Utwalie tarehe ya Komori, nanzao mndu ya tafiti wa wandu wa handani wa Kauvira harimai kanali ya Mozambiki. Warabu mabahazazi wa Kauvira harimai kanali ya Mozambiki wakauzia harimwezi siwazinu ili utsaha maji na maandini mbali na mbali. Rihandi saustakirindo mandoni mwa utume wa Isabunu Mariama Masihi. Début de l'ère chrétienne. Walohar mazin sizahebari ya Meruj. Wajai wamuka wandu handani wa Jokomor. Baji wandu handani wala Meruj ujawienshi Komori. Ema bantu do wadunga. Wanu do waduhuri ya wahandani wa Jokomori. Nao hususan wala Afrika ya Mashariki. Wasi wa Afrika. Washibantu wa unilotik elirongolao wasi mashirazien rala wa Pers na Iraq uho wasi wa Arabu wa Yamani na Yemen zinti zino zilio harumai bahari ya Ocean Indian wasi wa Msumbiji unorongolao Mozambique wasi wa Pemba wa Zanzibar wasi wa Bushi wasi wa Hindi wasi mashinwa pia de kabila ya tule ya marihanya yani métissage absolu au chingereza melting pot roala mer rouge roala mashriki omienshi hao wajihensi kifami heni wandu wakaujikimu daho likasawa na mji shaizo zibadiliha haraka wandu afami nzima wendo wakansi waha wadio sha mahaenda izidi ngondo izaya nwenjeza hata wakati ngabo uroho nene mrumshe ne mwana haunga balomruhula hajaja lola mshe wa enjeza enamna ila hawala wa roha mana mahala ya ulimanga wa mashashi mathalani baadhi ya mahamengo au majana waroha wende harma mji mraji nai harma ansi kao ngiona arlu yinji ya ulima hau ngeo mbahari juu ngabadungo ujaze jahazi za lamanga za hija ujao huuza nuhula zinduza hao namna hii de mijika wenda itzangaya ho wanrubu wakao njeze hinya zinji na miji waliso tzanganya ezanyomeni lukaya wansi waontini mwaze dhamana za mungozi mzima. Omkonti unu wende na urenga mvu wakati mjonga ya waswili unu Komori. Mjonga unu kwa mbauka ya panji ya mtihani, watawa, waroha, wala mahala nsi ya shi Afriki iho ya mbao nyamwezi. Iswiri waja wanwenji halisi, wajili ya hamale,
wapashwanda mwali ngabonda nzuani ngabonda maore wakati uka msiru mwinji kabashadu kanzia yonde akana mruaha he rombo ya mkobe wonde andiso tsenganzia ilia tsanganya ila miji rombo ne miji ya mjonga rangu mali hata honda hansinzi rombo ne miji ya mjonga kayo ndio wafanya Mwenge mjonga ndia kaujana zensi. Kama hunu bambao, hunuja, hauja. Yondwa kaujana utanganya minji wafanye nzi. Zensi. Zibakeshe ufuwa mji. Na wa miji. Ledima, otungaji, ulozi, zikauruhusu wa wakazi waeshi. Zikauruhusu tena wa wakazi wafanye tumu. Ma bantu aja komori babu wa silimwali wanwandu waka na mitaalamu milimihu dima na ulozi amfikiri ukazi walo uri mrama msa nsuzi zile zijojua zike ukalabda zivingwa na wale wa asili wa mrima wale mabantu wale uja zinyama mauri mkuhu mbuzi kadhalika ziazi Zila pia zikaya, zenrovi, maele, ya niya kaya lanzi wakatu wa aswili. Halafu waka na ulozi, waka ulelo azembe, nezembuzi, zenrizo zikaya. Malika harma usoni kabisa, rana izisu wazabaki wa murongo, andu wakoti kamijo shtwani, andu wala wajimlime au makele nzuana atawajewani. Na huno mndu nge pashio mpunda, ande jando, ande nyimashiwa, atie bizwazahe, rudha pande atawasili, babu yoka ustaarabu, anda mno mwalira hana imashiwa. Zenyumbazi kazankata. Shaba anda yavo, waja nyumbaza dongo, ikawo mruzi hunda atalilo, suswa ni mwali. Zinyumbaza, kafu za dongo zibari mana wakana ambavi udevu zikorumia laswai tangani sana kafu anduwa yani babo uja mswanaisho harumai labundo la kinti swafi uja mswanaisho ya urumia kafu na swai Kula wanruwaja wavi ingiza hao, wavi ingi ujuzi, wavi ingizi walo, wavi ingizi nyama, wavi ingi imbada, wavi ingi andanami ilaza uenshi. Mungoni mwazi faidia, zahezi hijira za jiri ya Komori, kabo iluha. Baishi uwarabudu watende wa Jakomori, Ilugha irumila uhaku de Shibantu. Inu lugha shi Afrika shikomori. Ikao ya Shibantu. Hakaya yani wala mabantu wakawenji. Wakawenji wala nzinzinji wakana lugha zambali. Mamuje mu Luhazo nyangi be, Swahili sho, Rangula wa Komori, Bushini, ata Somali, Kenya, Tanzania, Zairi, Luha moja. Be, hahitlafu. Ya uwenji wa ardhi, nazisiwa na hizo, iluha, ihitlafia na mbabi. Alafu iluha ya hatu, ya Shikomori, yo ya Shibantu, ame makaulume nji, makauli ya Sharabu haukaya waonu raka maha minji, karne zinji raka utanganyana sina oe biashara, edini, handongo zini. Uhuso mikonti ya kimujtama wakazi uonana obangweni. Abahalo mabangwe za mazahale yanu yaluka hamama bashe ya kikabu harumo minji
yani ze nyumba zikazisingiza wo harimo mjiba kapashe wo masi ko le jongano la hatswe ubalia ezila zinyama zahao wajawa zihansihula haukaya ilande fakhari ya ulonaze mbezinji ulonaze uzizinji ili wanro wanoziona zikahula hulandi huo wakofanya ze dini zahao wakana ze dini zilwa jinama na wakati ya wabu silamu njia shangwa ndo njia hambabi wanro ntipia kwa jato kama isilamu kula mraya unjia harumali bangwe mlango yayo vuka ufanywa swana nyengi hazi nyengi vavo zinondongoza nyumeni zaja zikore ngambavi zinrongo ikao kujua zika harma zibunarte hizo ngavondongo zo ufanyishe harma ima wana mabangwe wazikabila bengo vwekao mpaka zijesifanyishe vanu Baishi haina bangwe luna iswana ya halu ema bangwe pia bangwe karne ya tsamu ujalilo yuna mwendo mzima. Domku wazima na uyende sa umji. Wataalamu wa tarehe ngwamba uka ya kawongo talie lugha namna haja na rongozi njiza ema isha ngwamboka arume karne ya tsamu ya he Miladi, karne ya tsanu, ya miladi, ya nili ya tsanu, baadhi ya mtume isa haja. Komori, wakaya, wakana lugha ya shikomori, ikaya, wakana na zinu, utamadunu wa shikomori, yani maisha ya hao, ya heze hirimu, ne, ukaya ze kabila za wanadamu ndi mzadze wanru lola mwingi mbande mzadze wana ukaya o hamzadze na zila pia zetobia zila zikaya rangu karni ya tsanu yahe miladi. Baina ya karni ya kumenandaru na ya kumenane, hijra ya nyumeni ibalia mabadiliko ya saya. Harumai karne ya kumena ndaru. Harumai karne ya kumena ndaru. Kumena nne. Vaja wa Arabu wala Yemen. Waja hula Kilwa. Waja wafanya mwishiliano naona wa Hindi wakana maluka hula. Wafanya kudeta. Wausu ila serikali ya Kilwa. Wa serikali ya Kilwa wala wanru wafaume wala watsambalia halafu ngabo wadunga na Muhammad bin Isa wajilia huno wanru wanu watende wani Muhammad bin Isa wanu ma Pers warenga makazi huno Kilwa ili utawa ya mabaya na wao washindi wa Hansi yezi ya kifaume huno Kilwa baada ya jazi mbili za laiho Kilwa ngabo ya kana Muhammad bin Isa na mwanahe Hasani ni mwana msho Hasani ngabo ya kana Othman ni mwana hahe wanamshe wala Muhammad bin Isa hendeza he lahubin hendeza he nsaweni na baadhi ya wantu woi mwana hahe halolwa ni beja ani mrumhuwa he hamamfu halafu wajawaloza tena na hunu mbangani, hunu itanraya. Hasani hendi sima. Hendi alola iho, hazaya, ardi halola lomoni, hazaya iho, arengo hanzo ufaumeo. Othmani hendi lahubini, hendi maore bahe, hendi halola mwana wa mabeja wa huwa iho, wa hanzi hazaya mwana, yonde namna ufaume wa wakahwene. Manao wakawafaume. Abonge wakanazi la ula ujuzi wa uhansi ufaume. Mashirazien waja bani, waja unru mkiri, wafanya zi ntongo zao bani, warumu yezi, waleye, wafanya kula za ufanya harwansi, ata wafia bani. Mahaburi yao deyani halimu.
vano parwa mafumbu ni Shirazi umra uno uno uka na imakabaila wazi kabila hizo utamaduni uno wanruao uka haruma baina ya karne ya 14 para 15 14e 15e siècle haruma imahaburiano uka athari nyingi zikothibitisha i fasuri ya Ushirazi hiyo ikao hiyo uparihana harumwa jimla iko Moro na mahala mengi wajau majirani watu Bushini, Zanzibar. Bezi no siti Shirazi zino na inamna ima bundu yano muyao na o zinongeza harumwa ima suwaba kipia. Na haruma mahaburi ya mashirazi ye utopara mba va mafuko ya lio. Yani vakorengwa wilo wa seramiki. Sahani ule za kutu la vali yani ile alama ule wa yai mtulongo maji datation ule ifanishiwa parce que watu wasuzamba sahani kadha kadha ule wa yafanishiha yaifanishiha wakati kadha yafanishiha ataipara wakati kadha ule wa ila wakayon hana kaisono na tena wono bavo zile ndini alama ya huzua wakati wal kaburi le wolo yaundwa na wakati wa mtu le wolo wolo afabali ema Shirazi wanu wabalia ema wasi ya bundo Komori le bundo la handani de misihiri mathala no msina juma ula wa moroni wa aswili ulo undo harme karni ya 15 wono ngawe tarehi ya nziwa harma abwe o lilo hurani wanonga li halafu wasaya wakawa bangwa kuni wakawa saweni bangazija wasima wadumoni nzuani wa mironsi shau tsobaki mna ipande ombani na maore de namna hii you know once why once why jua mkiri ya handa ule jili hanao wono yaundwa wono yaundwa fin 11e siècle début 12e siècle wono dimkiri handa wilo yovan wono biyo ya harmay subasma wono manam kirini yundwa uju mamkiri wono ya 11e 12e siècle wono sasa wona mkiri lwa domoni ili mwiwo ili riwo na ujunu lesi dimkiri wa handa waundwa ili dimkiri ya tsano yaundwa mkiri wa handa wilo yaba wilo unsini bavom kiriunu ule mkurio yaundwa entre 14e 15e siècle bavano vachamba domsirina mtswa mwinza chavakafikuruka yavano msirinda unu chavatso ja markeologu awamba Felix Shami wa Tanzania nga ali Mohamed Gunga awamba Mustakim Ibrahim waja yao waja wa ndu waho msiriniho waparsa wa msiri wa mtswa mwinza wa aswili ngo homoni ye zimpado monao hizo ndeze mimbari ya kikishao kaya bo msiri wa juma shaya bo bonsi ndabo zikombe tizo ndabo daraja hadaraja wandu wakafanye hazi wakapua kushu hakushu na haina kushu yabo yo msihiri wapua kushu ya handani waparisa kushu ya vili waparisa hata wajoko parisa lekafu bonsi afuze kushu za parahani hayabo paparahani hakushu ya nda kushumbili yararu domsiri wa juma unu asili uo yane abonge domsiri ulobo juu chabonsi yabo ngabo msiri miraru zihazi hizo zirengwa zibeho haruma laboratory bonze ikonfirme he carbon 14 ukaya omsihiri ulobo nsiunu ngo dateo 7e siècle estuari kamba ukaya omsihiri wa mwando wa juma ukau date with the siècle na okaya mahala hamba ulam aba hatiyo histoire tena ijai badili ibadili e carbon 14 ione saukaya msihiri wunu nguo wo 7e siècle nsomwi nzawede mruboko hajane dini handani hunu Komori haishia hadisi na waarabu kujoka hunu waarabu wakado fanya biashara hunu ondo waja wamba hadisi yokaya waja mtume ya janadini ambao Uislamu hajuhaha unduja hazi
adungana na mwananya parwa febe byamambwe wafanya msafara huenda Maka shahanda honziani wande wambilo kaya Muhammad wa mudoma mtsahe wohafu shahambo kaya nga mwendo ndina wono wa mona yabo wakati ya henda hende ha hundungwa uharumwe ya khalifa wa Uthman donko hakansi hula hasomo silamu somo starabu somo edini hajahunu hajaha akautangaza yedini harumaye emasiwa onwa kaujamjeni hunu wale warumazi tsananza za hema siwa jamjeni tsaweni wajawe somaye yedini amadekeli monao linu de lekaburi la mtwa mwinza linu linu de la mwana wa Uthman bin Affan au kamtwa mwinza wakati ya kahuja yemkinisha hao ka tarehe ambao ka hadungana na mwana wa Uthman bin Affan huja huko shambe singa mjosha ngambabe ze swana za barini ni lulu na swana rahana linu ikawa mrianjia mnungu dhani hamalini de la mtwa mwinza na wotsi dalini la mtwa mwinza dalinu doka yabano mwarabu abo watende hafu abo mtu amwinza ndiye akufanyeze swana abo ngebo ya hajababu ya hafabu kajashida yafanyilwa hamande hamande ya kawafanywa jihad ya ulazimishwa madhhabi wala tarika hiyo de imana wanzani wangu wa tarehe wa ambao uka itarehe ya Uislamu iklas arma Uislamu ihlasiya Vavo yo kayaja na mvu, kayaja na madhiha biraha, ritole wa hadisi, kabisa mduwa ungulu wa shitwa, kabisa nikiwa dinari, kabisa volu wa dirhamu, be hadisi ya tolwa, ziroho zijivi wanaindongo wakati ikawo mtuma kawo utambishi wa hule ngerjuwa uzo za muhijiria, be uno, ashaduri mkubali mduwo, bure, hailasu. Baada ya misihiri, hema jumba ya kifaume ya hema Shirazi wanu yandi soundwa haswana za nyumeni. Wafu, mkira katiala wa ringi ya harma zijumba za wafalume. Nyumba za handa zankura za umra ni mikiri. Na wura mba hama mikiri ni pulipombo aurongwe plafon lua shizomu. Ya kukalizi wana hadza. Ni nsaya nsaya zizo za kubalisiki za beton ni pulipombo. Wona ndiburu ngulo boroti. Ramanga liyamu wazijumba za shufo mezini. Inamna ya imbao ya fanchia de uzo uzo, ilina vavoraha izi hadza, ilina na maboroti. Ama hamu wazijumba shufo mezini, maboroti, yayo ya swane shiwa na mnokamba ya zidishe uzuri, raha na hamu ya mikiri. Sifikira mba yon tungo normal, mana hundi jumba la shufo mezini, hundi jumba la mwenyezi mula imbada, ama hundi ufo mezini, Deni sawa usultwa, deni sawa watawali ya nti, na wamutawa watawali ya nti haki wakawa nimbazo la mati sasa wanaza wanadamu pia hali wafani wazawa. Yeze zizahema sultani wa Komori, kajaka ulawa miharubati. Harumwe karni ya kume na shenda, majasusi wabushi wende na utia miharubati harumwe Komori. Wakati wa wazinkondo ya wabushi, wakuja Komori hunu. Waija wa irema nkondo huno mabitsi mtsaraka na masakalava mbona bushuo wengi obo wakatuo waja na mafujari yayo yatsongesa imiji wengi nhaya yatsongesa mawasi unra imiji ile wabalilie imiji yo ulawa munchi taopara uzuo iviri bavano mba iviri metrantaro yani ya hafadhi wasirongo mba huramuji ula ngazjao ndurongo ngome babo utopara itanda waenda wani utopara huramuji waenda Wilo hafi hunu domoni utopara wilo huramuji. Waenda mtamdu utopara huramuji. Waenda itanda utopara wilo huramuji. Waenda tujini utopara wilo huramuji. Arisuona shabaki hamwa huramuji wa muji wa wani. Sultan Abdurrahman awali ramanetaka renge ingome vale vulo msiri wa shababidini ataiwasi libano. Ya mahurayani yo feze parti ya mwashurongolo wa sistem defensif. Ikamba yo ramurongo wa sistem defensif, yani namna ya shujeshi ya huhafadu imiji. Mfano mara ni mtamdu.
mfalume aja afikiri aja rongoma kairi aunde tena wono shindu uju amba itoshinda ihafadhi wono umujwa ule wa mzamdu dele waja waunda hii wono istadel ikamba uundwa de 1782 ulwa ikomo a 1790 wono alafu ma europeen ulwa waja wono zi relation ngiliano mbali nambali ya wafalume na zintiza mwenze wono wangereza waja waveleha ulwa mzinga vale ikamaina alama ulwa ya crown britannique wa Faransa waja waveleha tena ulwa zao bavu mahenda citadel mtuona wono amba vwai kano hiyo ya uhafadhi wono ikapitali welewa ya welewa ya nzwani yani welewa muzwa welewa mtamu wavozi kano hizo na sistemu zozo zika kabla ya mkolo ukambaje kama ndo angalia gabo erampare kiruhamba de ngome ikao halmemi ya kiaswili yukaziwa obavuni mumji hunu ngome hiyo ikaziwa ujungomji ile ambayo forteleza yuka ufanya hindi ni idozia haina wakati walio wajeni hauwandu wapeu wanzo wa wanjia harumankodo basi nzima mengu ni mwezitara ikau kajaliwa ziwa wakate embushi ya kahanza ya njia harumankodo ya uraba omjiwa ikoni nengazija kamili wazade wa ikoni wavehu wa haruma utrazi watataziwa harumengu ya ikoni basi mzima mengu ni mwao dai rimparao Fatima Karibangwe hajitolea ya ukaya ngeita utawo yafe hajichili ya haruma enguilaba la usahunu nwa chukumelwa hende taboni wabushi ya ukaya ngele taboni wabushi abote sindai waete tine taboni shadu wazade wa heko moripi yonde taboni na nengazija pia jonda kende taboni autawa wa utwana iho ikoni wandu washe wado jivuri za hobarini nanguho mlimani iho mutsamudu wandu washe wenji wanji ya haruma ya nyumba ya himizinga wapata mdu kabu kabila za shifaume za kazahisa amabushi amaungu mbajini amambude shabunyi mkunde nda ya toa wandu waenda wafanya mikataba naona oye radama premier atashida parisa wala wafaume wala usondo wambajini na wamita mihuli wana wafaume wamita mihuli ya warejeza Zengome kazi tutoshe zao hifadhiwa wakazi. Imajasusi nguanjiao waraba zimali zao wakazi na uwarenda watu ana. Leshawiri likazima. Le protektora. Wakati yo ya la ila ezi ya hema sultan. Wiyo ya ndiso hunda ku. Masultan mwemi jibwano ya hao. Ni mungwa kautaha msaja. Wa puissance 1841 au Faransa wakawatendelwani paso wanjia maore wandisa mahajisi wakati wahe le katiba la handali la fanyishiha la ulanse ndini ya protoktora yani protoktora wa proteje e maore e nzia hiyo idungu kuendelea parce que 1841 Charles Anne 1841 hata 1886 e hazia he protoktora endelea hata injia armwezi si wazozine bea kaijo para 1912 na kam na hanondo wa Faransa wa wamia hanguvu maswayo manne wafanya annexion yani wafutu mikataba pia ya protektora yao warungwa zino kolonizatu rangleo shesa hiyo wa triai komori ikae dependance ya Madagascar donc yo c'est un moment important 1912-1914 e komori irendeha dépendance à Madagascar. Bien sûr, sous l'autorité de la France, chaire de ma province ya Madagascar. Wokolo ngaubirao haudiro. Asababu ya kwa wakazi ngabuhauzi ardhi nyankolo, wanji ya haruma bana. Ngazijara wanzuanira, wa malira, wa maore, wa kau
wana heze he akakwa jakuba le mkolo harimo jardin ile muona mtambu wale mara vyo jardin ile wale ile alama ya waruma akatwa gunga na welo na banzi ya ma, ya, ya ma militaire faransa fa militaire faransa welo wafa wale wawana muda mezi sita wafua ndwenji atanga mu mazamo ya hozungu yalo kamra roham tsamdu enda page nga mazamo yabo ya hozungu hafa Saidali mfaume exile wa Bushini Tamatavi huka mwana wajumbe Fatima Mahmoud Ben Saïd exile wa La Réunion kabwa fia Sainte Marie kabwa fia Oboku hunda unu Djibouti unu kabwa fia Nouvelle Calédonie ngono kabwa ulili wa manu umuhashihu ina majana shire na mengumini na rajaru yekomori hundu huria wandani autonomie restreinte, irudi ijitenge na bushini. Yesiasa yandi sobuha, machama ya siasa yandi sozalo. Mengoni mwayo, demolinako ne pasoko. Wanu duwa kautianziani zifikira nezembwana za uhuru, rangu, mwahashewi na majana shenda na mengo miranja. Le 6 juillet 75, Ahmed Abdallah apparaît ma députée, Aruma Shiwara, Chavirando, Aukaya, ma Okatio, le 6 juillet, Wajinongo, assemblée territoriale, où nous Kobea, où nous lieu conseil de l'île, où la démarre la indépendance, à candidat déclaré, ma députée. Monsieur le député, je proclame l'indépendance de Comores dans sa frontière coloniale à savoir Mayotte, Anjouan, Moëlly et Grande Comore. Je tiens à vous dire, et je crois, au nom de nous tous, les transferts de compétences entre la France et le Comores, ce sera dans un délai qui sera déterminé par l'État comorien. Vive les Comores! Eba, uhuru wa Comore nga ujujwa wazi wa ukaya yotarehe. Linu suala la jihimisa kwa sababu mbili. Ahanda, dabo yaka, shesi wa shamaure, kishomishindanoni. Habili ya masampanga wa siasa wa wania uhuru nga wana maelezo tafauti. Almurad, ya Comore ngiyo na mushtama adhati na ustarabu wa hayo. La nation comorienne existe bel et bien. Iliyo na asili wa wanadamu, na lugha, na utamaduni, na dini, na ndongo za valeur. Harimo imaswa yo manne. Ndongo za yezizo zinduaji.